kesi kwa mfano na pale ambapo inaisha in favor ya mteja wako, ni lazima kwamba utaipokea vizuri na usafurahi. Unadhani labda ni vitu gani ambavyo vimeweza kusababisha nyinyi kupata ushindi? Imesoma vizuri, imekuwa elaborated, lakini pamoja na yote hayo fani yetu na kulazimu zaidi kukaa na kupitia vizuri ndio uweze kuongea zaidi. Kwa hiyo so far ni kwamba tumefurahia hukumu, kama kuna jingine lolote itasemwa baadaye. Niliwahi kuongea previously kwamba infractions ambazo niko nazo ni kuhusiana na KCD husika, na kama kuna nyingine lolote naomba kurejea maneno yangu ya awali kwamba mimi sio appropriate kuongelea mengine yoyote.